nini uache mimea yako iharibike na jua kali? Wakati umwadia sasa. Tumia karatasi ya nailoni ya Elgon kinga mimea iliyotengenezwa na plastiki za UV inayokinga mimea dhidi ya jua kali, mvua na vumbi. Karatasi ya nailoni ya Elgon kinga mimea inapatikana kwa bei nafuu, hudumu na kuongeza mazao kwa wakulima. Elgon kinga mimea polythene. Kiboko yao. Bidhaa nyingine bora kutoka Dhabiti Elgon Fertilizer.